Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu, mtazamaji, alimekuwa kimya kutoka siku ambayo Rais William Samoei Ruto aliapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na mtazamaji, recently tumeona ama juzi tuliweza kuona Kaluki Ngilu pamoja na Dr. Julius Makau Malombe ambaye ndio gavana aliyechaguliwa kaunti ya Kitui wakiwa pamoja Nairobi katika event ambayo ilikuwa inafanyika hapa jijini Nairobi. Lakini pia siku hizi kama vile unaona hapo Kaluki Ngilu ametulia ama amesema kwamba yeye sasa ametulia na anaendelea kufanya biashara zake ambazo unafahamu kwamba anamiliki radio mbili za Kikamba, mambo nyingine ya media kama hii ya Maofo News ambayo huwa inaandika news kuhusu Eastern ama kuhusu mambo ya Ukambani. Kwa hivyo Charity Kaluki Ngilu yeye ameendelea kufanya biashara zake na yuko tena katika upande wa siasa kama vile tulikuwa tunamuona akiwa active katika mambo ya siasa.